Nini mko tayari? Mko tayari? Tunasema hata mwaka wa 2027 Mungu kama atatufikisha huko iko mbali, lakini lazima mambo ya 2027 tumalizane nayo 2024. Wangapi wanakubali 2024 tujipange vizuri? Kwa hivyo mimi na furaha sana tutafungua ofisi ya Wiper leo. Tutafungua tena ofisi hapa Kitengela. Nyinyi watu wa Kitengela mko mstari wa mbele kukomboa nchi yenu na kuhakikisha kwamba hamdhulumiwi. Na mimi nasema timu ya Azimio mkae pamoja. Msikubali hata watu wa Wiper. Ikiwa umechaguliwa na chama cha Wiper kama MCA, kama gavana, kama seneta, kama county women rep, na tuko na wao wengi hapa. Hata watu wako hapa. Mnajua kama mama wako kule Senator Kavindu, kuna gavana Wabinya, kuna Tunaye of course mjumbe hapa Mheshimiwa Patrick Makao, tuko na wale wengine wote ma MCA. Mimi nawahimiza mukae kama timu moja. Msikubali kuingiliwa na watu wa nje, muanze nyinyi kurarua rarua kujinyarua wenyewe. Kaeni kama timu, na kama kuna matatizo yoyote wazee wanaketi ili aksomu hakikishe huduma inafikia mwananchi wa kawaida. Angalau ungatuzi utatusaidia mahali serikali kuu wanazidi kuumiza wananchi. Kwa hivyo mambo ya koti hii tunasema housing levy, ati unakatwa mwenye every Kenyan with a payslip anakatwa mshahara, anakatwa pesa kwenda kulipa tax. Wangapi wanakataa hiyo kodi hiyo? Hata mahakama ilikataa. Mahakama ilikataa ikasema hii ni koti bandia. Wangapi wanaungana na mahakama kukatalia mbali maneno? Ilipokataliwa na mahakama, wameanza kutishatisha majaji, kuatisha. Sijui wengine wanasema Chebukati atakuwa chief justice. Kwani kuna nafasi ya mtu kama hiyo? Wangapi wasema tumekataa mambo hayo? Kwa sababu wakimaliza mambo ya mahakama na vile wameteka nyara bunge, wateke nyara mahakama, mwananchi atabaki bila usaidizi wowote. Lakini hatutakubali sisi wana Azimio, sisi wana Wiper. Kwa hivyo